Bungoja. Okay, mimi anatafuta kuoga. Nataka kuoga mimi najua watu wanalalamika sana mimi hajaoga. Nataka kuoga ruki dogo regalano. Kuoga huku kwangu. Eh. Ayaya hapana. Na hiyo harufu. Ulioga mwisho lini Masai? Okay, urumia rumi kila mtu atake kuharibia mimi. Ah, hapana Masai. Siwezi kuruhusu uingie kwangu uoge huku. Usikie hiyo harufu. Hapana, nataka kutoa hiyo harufu kuoga. Ayaya, Masai, si sasa si kwangu ndio utaacha hiyo harufu. Hapana. Ifai Masai. Unajua mwisho nilioga mwaka uliopita na niloga na mmoja ya ng'ombe. Ndio maana unanuka hivyo Masai manzi. Siwezi kuruhusu uoge huku. Saidia rumi mimi aoge. Pana Masai. Siwezi. Wewe toka tu kwangu. Si utaniachi huku harufu ona venye inzi zinaingia. Hapana, naomba tu nioge kidogo. Pana Masai, wewe toka tu. Kidogo ru. Siwezi kuruhusu uoge huku Masai. Kidogo ru. Hapana Masai, toka tu juu. Huwezi ongea kwangu. Sasa nani anakubali mimi? Wewe na tutafute mwingine wa kuongea. Toka tu. Sasa mimi anaongea. Hapana Masai, siwezi kuruhusu.